Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Rado Sports TV, ambayo kila wakati na kila saa imekuwa ikikuletea taarifa njema na taarifa ambazo zimekuwa zikitrending kupitia mitandao ya kijamii. Kubwa kuliko ambalo nataka kufanya hivi sasa ili kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa Rado Sports TV ni kuweza kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazitupisha kupita channel ya kupendwa ya Rado Sports TV. Kubwa kuliko au katika jambo ambalo na trending kupitia mitandao ya kijamii na jambo ambalo lazaniwa na mashabiki wengi zaidi wa klabu ya Simba ni kuhusiana na kocha Robatinho. Klabu ya Simba imekuwa na matokeo mabaya sana toka imeweza kupoteza katika mechi zilizopita mfululizo tatu, na leo imeweza kudraw na klabu ya Azam, kitu ambacho kimeweza kupelekea mashabiki wengi kuwa na comment mbalimbali juu ya kocha, juu ya uwezo wa kocha Robatinho, na akiwa na matumaini makubwa sana ya kuweza kumfukuza kocha huyo ambaye ni muda mchache tu ameweza kujiunga akitokea Vipers. Kocha huyo ambaye ana asili ya Brazil amekuwa na matokeo mabovu ambayo yamekuwa na mfululizo katika mechi za hivi karibuni baada ya kupoteza zidi ya Raja ya Casablanca, na leo hii ameenda kudraw zidi ya Azam, kitu ambacho kimepelekea kuchukizwa zaidi kwa mashabiki na kupelekea kuweza kutaka kushinikiza uongozi uweze kumfuta kazi kocha huyo. Ukianza kufuatilia katika vitu ambavyo vina trending katika mtandao wa Instagram, unaweza kugundua ni jambo hilo ambalo mashabiki wengi wameza kuhoji juu ya uwezo wa kocha wao mpya. Na inaelezwa za ndani kabisa, kitu ambacho ni cha kweli na sio cha kuficha, ni kwamba kocha huyo Robatinho amepewa mechi chache ambazo zitaamua yeye kufukuzwa au kuendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi. Kocha huyo yupo katika kuti bovu, yani muda wote kuti hilo linaanguka. Kocha huyo ambaye hivi sasa ameweza kuiongoza Simba katika mechi mbalimbali lakini bila kuwa na matumaini yoyote. Na watu wengi wamefika mbali na kusema kwamba bora mgunda kuliko kocha huyo ambaye anachukua kiasi kingi cha pesa lakini matokeo yake yamekuwa na muendelezo mbovu. Kocha huyo bado anaendelea kufanya jitihada za kuweza kupambania club, kuweza kufanya vizuri, na matarajio ya kuweza kuchukua kombe inawezekana yakaweza kuzimwa leo baada ya klabu ya Yanga kuweza kushinda mechi yake hivi leo zidi ya KMC. Kwa taarifa zaidi endelea kusubscribe na endelea kufuatilia Rado Sports TV, ambayo itakuletea taarifa zote ambazo zinahusiana na kocha Robatinho pamoja na habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo.